Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu ndugu wapendwa wa Mangulingo TV. Na hii leo nimekuja tena na somo zuri kabisa, somo kuhusiana na dawa za biashara. Na dawa ya leo biashara tuliyoleta mezani leo ni dawa inayofanywa kwa jina la mchekea au mchekacheka. Ndugu zangu, hii dawa ya mchekea au mchekacheka ni dawa nzuri sana biashara. Ninachokuomba jambo la kwanza, kama bado subscribe, usisahau ku subscribe, usisahau ku like, usisahau ku comment. Asante sana. Ndugu zangu, hii dawa ya biashara ambayo dawa inafanywa kwa jina la mchekacheka ni dawa nzuri sana. Mti wake mchekacheka ni miti ambayo imeshamiri sehemu nyingi sana katika Dar es Salaam. Na hata mikoani huwa inapatikana kwa wingi sana hii miti. Sasa basi, unapokuwa unafahamu mti, nenda kachume mti huu au mzizi wake au majani yake utumie. Lakini kama hufahamu, basi nenda katika maduka ya dawa za asili, kanunue dawa inayojulikana kwa jina la mchekacheka au mcheka. Utapokuwa umepata hii dawa ya mchekacheka au mcheka, tumia kama nitavyokuelekeza ndugu yangu. Ikiwa biashara zako haziendi vizuri au mambo yako hayaendi vizuri, basi tumia hii dawa katika mtindo wa kuchoma, au utatumia katika mtindo wa kuoga, au utatumia katika mtindo wa kumwagia katika biashara, au kupigia deki katika biashara yako, au kufukia kwenye biashara yako na kadhalika. Hii dawa ya mchekacheka ni nzuri sana katika jambo hilo. Unapotumia hivi, tumia kwa kutajaraza Allah Subhanahu wa Ta'ala akufanyaye pesa. Ninachokuomba, kama bado subscribe, usahau ku subscribe. Sasa basi, unatumia vipi hii dawa? Ninachokuomba, utapokuwa umeenda katika duka dawa za asili na kupata hii dawa aina ya mchekacheka, rudi na nyumbani. Asili yake ni nyekundu. Wengi hupendelea kutumia mizizi yake, huwa ni mekundu mekundu. Sasa huu mchekacheka utapokuwa umeupata, ninachokuomba rudi nao nyumbani. Utapokuwa umeshadi nao nyumbani, cha kufanya koreza moto wako, cha kufanya andaa maji yako, naenda kaoge. Kabla hujaoga, chukua hii dawa, chota kidogo, ujazo wa kijiko kimoja, nuiza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ya Rabbi, hakika mimi mwili wangu siuelewelewi. Inawezekana ndani ya mwili wangu nilichezewa. Inawezekana na mwili wangu nilifanywa sihiri. Inawezekana na mwili wangu nilifanywa uchawi na husda na hasadi. Basi Mwenyezi Mungu, nakuomba kwa uwezo wako wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii dawa naenda kuitumia katika mtindo wa kuogea, lakini pia nitatumia katika mtindo wa kuchoma, lakini pia nitatumia katika mtindo wa kumwaga katika ofisi yangu, ili insha Allah kama kuna sihiri ilifichwa pale, au kuna sihiri ilifungwa, au kuna vifundo vimefanyika, au kuna vitu vibaya vimefanyika, basi Mwenyezi Mungu, nakuomba wewe kwa idhini yako, kwa nguvu zako, kwa baraka zako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nifungulie kila aina ya vifungo, nifanye wepesi kila aina ya uzito, ufanye kwa wepesi kwangu. Ee Mwenyezi Mungu, nisaidie katika mambo yangu haya. Utanuiza na mengine ambayo unayojua wewe, lakini usitoke nje ya pointi ya kumwomba Mwenyezi Mungu ukaja kuomba shetani. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo, utatia katika ndoo kwa maji, tena utakoga. Then baada ya kuoga, kurudi ndani, chukua dawa yako nyingine hiyo, ichote kidogo, nuiza vile vile, au hata usiponuiza, sio tatizo, choma. Afu baada ya hapo, jifushe ukiwa tayari ushavaa nguo. Baada hapo, toka nenda kazini kwako. Au kazini kwako pia unaweza kufanya njia hiyo hiyo. Ukifika na kuweza moto kidogo, unaichoma pale kazini. Basi kwa uwezo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unamnuiza Mwenyezi Mungu kufanya wepesi, na insha Allah kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kufanya wepesi zaidi katika biashara zako. Kama kuna sihiri, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusaidia, hiyo sihiri itakuwa ni yenye kuondoka. Mwisho ni kuombe, kama hujasubscribe, usisahau kusubscribe. Asante. Jina langu naitwa Dr. Mangulingwa au Mwalimu Mangulingwa. Ninachokuomba, subscribe ili uweze kupata video zetu zingine nyingi sana ambazo tumeziandaa kwa ajili yako. Asante.